Mungu ametuongoza vizuri. Na Njoro ni kanisa moja ambalo hutia moyo wangu nguvu sana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu nilikuwa ninaujiuliza, kanisa ambalo nilitoka, wanawake huwa hawatawazwi. Na nigeulia Mwadhani, what can I do to become a different bishop? Na mimi nikaambia Mungu, nitakubali kutumika pamoja na wanawake. Nitodo na uhario kaudumoi, tutoi. Na wakati nilimtuma Reverend Joan na mume wake Pastor Julius pale Nakuru, wakaanza kuingia hapa na pale, na wakapata nafasi ya kupata wachungaji kama akina Pastor Ann. Na wametia bidii katika maisha ya kufanya kazi ya utumishi wa Mungu. Hata wanawake wanaweza. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo leo tukaja ili tuweze kumtia mafuta, ili aweze kutumikia Mungu akiwa na mafuta. Sio kusema ya kwamba she is not ordained. The Bible says I ordained you since you were in your mother's womb. But it is also good to verify through the spirituality process that Pastor Ann is officially ordained. Okay, body okay go gone. Igo gone dukagiaga indo ta icio sigio onacio sirakienda kuona. Sini ukweli. Mwana body oka na ndiramuthenia na ndirakiria mundu ri. Eka yoke. Nuya ndo nemare kama tuko ka gwa guthenia nyamu. Ginyo hiki ne mwathi wona muthuri munene na ihiga akiguthangui. Eh, kwita. Na muthuri ucio na ngui me uhiki ni ucio na gitumi giki. Mokire ri gweka atya. Eh. Ona jabo no si anga iru buri ro na igongo na ri agona wenda kuona ya kwamura nago. Na ni githia thuri. Ukikona ngui igongo ni ri uhiki kana othoni. Ona utigana nayo ora ni ri family ukire gweka atya. Ukire kuria. Na kwa hivyo siku ya leo sitaki kuchukua muda mrefu. Tondu nijui Pastor Ann, we are ready kuigua maguto thiu. Na nie ngumwirira uma uma andu ajoro. Na ngumwira ta Samueli uraigire mucie kwa Jesse. Dire ikarathi o nginya mwitiririo wa maguta ari reho. Na ngumwamurira pastor wanyu ndi mukenu. Na ni kwaje ndahingura ngoro yakwa. Ngurekereria maguta ndi mukenu. Itare kaoru wana kamwe goro. Negeza na inywe abararia moko make. Mukamu kila kila adhimo. Todo magutama ria modu wa tete. Ni mamura adhimaga. Leune nye bishofu wa anyu dide doka woku. No inywe ni murimuoka kulia. Na watu anjoro walio hapa na wageni wetu. Wale wametutembelea kutoka makanisa mengine. Mungu wetu wa wabariki. Hata wachungaji wa makanisa mengine. Wakiongozwa na my elder brother. Pastor Kea, Reverend Kearie. Mungu wetu wa wabariki. Na nimuona niye ginya guka witu ni atikirite ndi muamure ura ni guka witu aikara bururi wa nanja ni muhuthagia muno ni muhuthitie miaka mingi no wega mukamenya ni kuri matuma maramu maceraga kuria UK na by the way usio ni Land Road wa kanitha wa JCM wa Naikuru. Praise the name of the Lord. Na ukiona hata my brother ako hapa yule mkubwa, lakini namwambiaga ni vizuri wakubali tu. Hata kwa nyumba ya Yese, vijana waliletwa wote, lakini ikasemekana Daudi yako wapi? Eh? Lakini ikasemekana atakaye tawazo wako wapi? Ako katika mafuta. Na huyu ni my sister huyu. Nijue duke kideria ginyago kwete. Leo huyu ako na kitambani. She is my only sister. Nilikuwa na sisters watatu. Wawili wakafariki, lakini huyu amebaki. Na huyu ni shosho yetu huyo mwenye wako na yeye. Idhwe kuitokinya shosho ni Gen Z. Na ni mshirika wetu. My brother Noe uhuja gina kanitha wa OCM. Na reugile oyo kame futo tuku. Akole jei. Na ninawapenda kwa sababu natumika pamoja na wao. But before I begin the service, niko na mke wangu hapa leo. Mama geroro kana mamorume.
cio mora di menda irumenga Yehana manjida na mako mamorume O cio mora di menda irumenga Ningependa sote tusimame, watu wote wasimame Mora di mei O cio mora di menda irumenga Sasa ninaona wachungaji wetu wameanza kuja wanamleta Pastor Ann Nganga wapi shangwe na vigelegele watu wa Njoro Nebo uja moradi mene, moradi mei Osho moradi mene, kirumenga Yehana magiloro kana, mamoru mei Watu anjoro Yo huyo kasisi wenu Wapishangwe na migele gele Watu anjoro kwani hamuna migele gele Namuona hapo na mume wake Adu ajoro digwe tempu ya njwe Nekanida moradi mene, moradi mei Osho moradi mene, kirumeka Nekanida moradi mene, moradi mei Osho moradi mene, kirumeka Yehana magiroro kana, maoru mei Osho moradi mene, kirumeka Yehana Osho moradi mendo kirumeka Nete na morata ota nare ake Nina kene ajoe, nina itamoe Nate kego kia kiwaro Nete na motiga kina koibane Nete ake kedo kia kiwaro Nina kone kira ire sangayo Kwa hero meya te kedo kia Kore da kune kune Nataka sasa watu wa Njoro kama mmesimama hapa. Ninataka nione kama mko tayari kupokea pasta wenu kama ametawazwa. Na kwa hivyo nataka nisikie shangwe na vigelegele ambazo sijawahi sikia. Mwe tayari? Demu amuri na mtu gateri. Nimuri mtu yaga. Nimuri mwedaga. Amen. Asante, we can have our seats in the presence of the Lord. Amen. Siku ya leo, nataka nichukue dakika 15. Ili niweze kusema maneno machache sana. Kwa sababu anayetawazwa amekuja. Na nigweda adwaleo the mokire. Demuire. Kanitha wa JCM ni kanitha mwega muno. Ithuwe tutire manage maige no kuhujia tugetekia tukaigua niratha tukainoka. Ithuwe tuli kanitha wetekitie mundu dafatie kurarira wina metue na ndiro na ndoraruga yothe. Ithuwe twetekitie gutire mwana wa muthini Ufatiye kukinya maksima gana mana. Aikare musi. Na mwena muhothi. Ni adhomi dhiyo na muhothi yusyo. Pasta ni madhi makaru tevira taadwari yaki. Praise the name of the Lord. Idu yetu itikitie mutumia mukuru. Davatiye kure ruwa nyoba yake gete mafati. Na inywe kwanyu ni mamu hiri gete namo. No tu hirigwane rugiriru wake. To giteko wake. Tu hirigwane rugiriru wake. To giteko wake. Tugawe kesi badai. We believe in the compassionate gospel of Jesus Christ. Na siku ya leo, kabla sijatawaza mchungaji wetu Pastor Ann, nataka nimueleze mambo matatu. The roles of a priest. Majukumu ya kasisi. Because I've come to find out
that many people do not know. The reason into why we have priests in our society. Watu wengi hawajajua kazi ya kasisi katika jamii. Lakini watu wengi wanajua kazi ya mwalimu na wanamheshimu. Wanajua kazi ya polisi wetu na wanawaheshimu. Ukiangalia pale, mahali polisi wetu wamesimama, hakuna mtu anapita. Todo ni moi na gikoyo othe. Mudhigari onatale na mushinga. Ni hali hadu wakora wafudivetio kunyita. Na genyita hadu hau ni yako irigura. Na duwade ni moi. Bwana Yesu atukuzwe. Na sisi wote tunajua majukumu yao na tunawaheshimu for placing and putting order in the society. Even you can look there. There is order. Na kikushika hapo. Hali hadu manyita wa modu haa. Katakate kabaru haa. He hadwe. Dogekua noni ugotu wawe mwiri gule. Na ni hali roko todu. Mako nyita ho utika uro kamete uwo. Na hagadu kaka after 2 hours. Praise the name of Jesus Christ. Na wanajua kufanya kazi yao. Wanajua wakati munafaa kuwa inje. Na wanajua masaa. Baya. Mudanyo mwe. Nili atuwa nyuwaga johi. Nigetha adu matia wesiria marahu jelio ni muraika. Kaini ya seja giyadu. Mimi istakagi watu wanichukue kama mimi ni maraika. Mimi ni mwanadamu ambaye amesamehewa. Wakati mmoja, wakati tulikuwa tunakunywa pombe. Kwetu Christmas. Ninaona mzee Kasten. Amekaa wapi? Kasten ni ule. Ni wa Egerton. Huyo ndiye ndugu yetu mkubwa. Ambaye tuliachiwa na wazazi wetu. Yeye ni wa Egerton. Anajua tumezaliwa mahali pamoja. Sisi tumezaliwa hapa Eldama Ravine hapa maji mazuri. Sisi hapo ndio tumezaliwa na tumekuwa hapo. Na anajua. Na ni wa Egerton. Na pastor wa Egerton ukaribie huyo mzee sana. Atakusaidia. Nimekupea tajiri mmoja msaidiane. Kwetu Christmas. Dio pombe ilikuwa tamu. Kwanza mkipatana. Wewe ulienda Nairobi. Mwingine akatoka Nakuru. Mwingine akatoka wapi. Na baya kwetu ilikuwa inaitwa Karomaido. Na ilikuwa imejengwa mahali juu. Kama haka kangazi. Lazima ungepaka pata kangazi ndio uingie ba. Na polisi wa kwetu walikuwa wanajua Christmas kunafanyikaga mambo mbaya. Wanajuaga kukifika saa 8 ya usiku watu wataanza kupigana kwa sababu kuna mwingine alitoka kijiji wakiwa na chuki na mwingine. Na sasa wamerudi kama wamebarikiwa. Wakipugia mvinyo lazima maybe wataamusha ile hasira ama ile uadui walikuwa nayo waanze vita. So kuna roli ya kwetu, ya chifu wa kwetu, ilikuwa inaitwa Mariamu. Mariamu ni kiroli kile mkiingia ndani, kiko tu na waya mesh na iko pale juu huwezi toka. Na kiko na mifom. Sasa ndio tulikuwa tunashikwa nayo. Na kwetu ungekosa kushikwa tarehe 24. Ujue ungeshikwa 24, utatoka tarehe gapi? Ha? Ujue 24, haya 25 ni holiday. 26 ni Boxing Day. 27 inaitangwa nini? So utatoka na ubahatike tena 27 isikuwe sadi. Juu utatoka 28. Kwa hivyo walikuwa nakuja kwa mlango ya Karomaido wanaweka Mariamu. Alafu hao wenyewe polisi wanazunguka na hapo wanasema ndio hao polisi. Sasa sisi wote mtu na chupa yake gai meku. Meku. Ukienda kuteremuka si Mariamu ndio imefunga mlango, unaenda kama umeingia wapi? Kwa Mariamu. Hata hawakushiki kwa kungangana. Wewe unajiona tu hakuna mahali unatokea na sio giza na sio nini. Sasa hapo ndio unasikia mwanaume na alikuwa mrevi anaanguka mara moja pap. Anaambia polisi nitaongeeni na nyinyi. Sababu unajua ni 24 utatoka tarehe 28. Na hakuna kitu baya kama kukulia Christmas kwa sale. Na wale wako hapa vijana mbadilisha tabia kwa sababu kuna wengine wenu. Msipobadilisha utakulia Christmas wapi?